sitabaki. Sitabaki. Kama nilivyo. Kama nilivyo. You will not remain the same way you came. Yes. Oh, yes. In Jesus' mighty name. Yes. Hallelujah. We want a song to sing a song that says, sitabaki kama nilivyo. Are you ready? Are you going to stand with us or sit as we minister to you? You can just stand up with us. We want to sing this song. It's a powerful one. It will bless your heart. Amen. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Give me a shout. Yes. Hallelujah. Yes. Sikufuru najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi. Najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayo yapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama nilivyo.
Lord, will you hide? You hide. You hide. You hide. You hide. You hide. Came to Jesse, what will you hide? You hide. You hide. You hide. Anakuja. Came to Jesse, what will you hide? You hide. You hide. You hide. You hide. You hide. Sitabaki. Come into your conference. Hutabaki kama ulivyo. Sitabaki. Sitabaki kama nilivyo. Let's hype this thing up, Kiasi. So I want to do two songs, on the praise and worship to pick some two nice praise songs that the people of God can dance to. Yeah? And then I want the DJ to pick some two nice songs that the people of God can dance to. So are you guys ready? Are you guys ready? Are you guys ready? Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Hakuna wakaita saje. Hakuna wakaita saje. Hakuna wakaita saje.
Haku, haku, china. Everybody say hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa Jesu. Haku, haku, hakuna, hakuna say. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna, hakuna wakaita sa Jesu. Hey, haku, haku, china. Hakuna wakai tasa Jesu. Hakuna wakai tasa Jesu. Hakuna wakai tasa Jesu. Haku, haku, china. Everybody say hakuna wakai tasa Jesu. Hakuna wakai tasa Jesu. Hakuna, hakuna wakai tasa Jesu. Haku, haku, china. Namaya maya, namaya maya. Questo, questo, da tenderera. Questo, da vaga, vaga. Questo, questo, haku, haku, china. Da maya, maya, da maya, maya. Questo, questo, da tenderera. Questo, questo, da vaga, vaga. Questo, questo, haku, haku, china. Hakuna, hakuna, hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa Jesu. Haku, haku, jina. Let's go, let's go, let's go. Everybody, eh? Everybody, eh? Everybody, eh? Everybody, eh? Come and dance to the Lord. Oh, come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Oh, come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Come and dance. Come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Oh, come and dance to the Lord. Yelele tode. Yelele, yelele, yelele. Come and dance to the Lord. Yelele, yelele. Yelele, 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 yelele. Come and dance to the Lord. Yelele, yelele. Yelele, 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 yelele. Come and dance to the Lord. Ah, ah, ah. Come and sing to the Lord. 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 Yelele, yelele. Yelele, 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 yelele. Come and sing to the Lord. Yelele, yelele. Yelele, yelele, yelele. Come and sing to the Lord. Yelele, yelele. Yelele, yelele, yelele. Come and sing to the Lord. Hallelujah! Wait, wait, huh? Can we hear the instrumentalist praise? You want to hear the instrumentalist praise? And let me see what hey, hey.
Bass guitarist, join the cast. Some dancers in the house. Oh, wasome catching, it's okay, you can sit down, huh? If you want to sit down, you can sit down. If you want to stand and dance, you can stand and dance. DJ, are you ready? Are you ready, DJ? DJ, are you ready? Uko tayari? Abuli scratchy hapo kidogo. Uko tayari? Uko tayari? Can I get a dance crew here? A dance crew. Hakuna dance crew hapa? Hakuna dance crew hapa? Eh? Hey. Can I get a dancer here? Moja hapa. Moja. Thank you. Nafunga stage. Come on, come and figure to me. Muko tayari? DJ, simu spread, hawa mataka kukaribiana sana. Mko tayari? Are you ready? Are you ready? Are you ready for this one? DJ, DJ, 20 cousins. 6, 7, 8. Check on the check. Chetani yani andama, no man nilikimbia, katika injili ya baba, nikimona nitasimama. Chetani yani andama,
Domana nilikimbia katika injili ya baba nikimona nitasimama wanipa nguvu kama Samson Samson na niko na uwezo ka Solomon Solomon nina dance kama Lili Lili na niko na imani ka Abraham Abraham shetani amejamju niko na Yesu hawezi nitisha mimi niko na nguvu shetani amejamju niko na Yesu hawezi nitisha mimi niko na nguvu niko na anakuja tusimharibie wimbo mko tayari mko tayari twende twende kazi boss kama kalabina bado tuko on toes kama ballerina kitako ka utazame ujuzi kesho pia sisi kututalamba kama mchuzi siko sembe tu siko mla tu Tunarudi hapa. Ketini tu. Tunarudi hapa. Tunarudi hapa hapa. Are you guys ready for the night? Mbona hatuchoke saa hii? Ai, hatuwezi choka saa hii. There are some guys with a skit. Are they ready? Major Mine. Hey, how you feeling? How you feeling? Getting hot in here. Abushkeni, unde MC wenyu. Zie zie amko fiti. So, no matter how major you think you are, so long as when you're under 18, bado when you're minor. Ukuwa unachimba diamond, silver, ama gold, still when you're minor. See, if you want to fly, fly high like an eagle, but never like a minor. Na si unajua kwa meeting ya Kikuyu ukikosa mwagi uwezi kosa maina. Na kwa wama maina wote, I am the major maina. Aya, so before nianze kazi yangu, turn to your neighbor, turn to your neighbor. If you think they are beautiful slash handsome, wambie Jesus is alive. Mwambie tena Jesus is alive. But if you think otherwise, mwambie the devil is a liar. Ai! Hicha chakuna watu. Kila mtu, watu wa the devil is a liar. So, I'm going to do a spoken word. I'm doing a spoken word, then from there we'll proceed. So na kukaribisha kwa huyu God mwenye haku itaji computer technology ndio wa providee Abraham Ram. Na kukaribisha kwa huyu God mwenye ali sacrifice his only son ili mi na we tukue na eternity na ye. Na kukaribisha kwa huyu God mwenye haku itaji Samsung ama iPhone na ndio maana alipea Moses tablet. Na kukaribisha kwa huyu God mwenye
Hakuhitaji panadol ama headaches. Na ndio maana ule woman mwenye alibleed for 12 years alipomguza, alipona mara moja. Na ukaribisha kwa huyu God wangu mwenye si racist. Na ndio maana aliingisha Black Beauty White House, uliza Obama. And still, na ukaribisha kwa huyu God mwenye alprovide more than five fish and two loaves to more than 5,000 people. Kuja umjue, my rich God who owns cattle on 1,000 hills and all silver and gold are his. My God who is full of life. Wakati si tunahitaji mfupa ndio tengeneze dhufu, ya alihitaji tu mfupa Elisha ndio raise mfu. Si huyu God mwenye, no matter how many times I sin, so long as I apologize, ye unisamehe. Na kama hujamjua, anauliza tu swali moja. Where are you? And what are you waiting for? His grace is so sufficient. Afadhali uokoke ukue watchman kwa nyumba yake kuliko kwenda hell. Wewe ndio utakuwa hizo kuni zitawasha hiyo moto. So kama hujaokoka, it's about time we realize that kumepambazuka, so rauka na ukrossover kwa hii side, si ushinda tumemtukuza. Cause kwa shetani hakuna kulala, na kama iko, pengine kulalamika. So, nataka kukaribisha watu wa skit. Skit. Mbio jamaa chekesha watu, wajuki chekesha watu. Aona venye watu wameboeka hapa. We, kuja hapa wewe. Akili ni nywele, leta hapa. Aya, there is a team here from Nairobi. Watu wa Nairobi wako wapi? Hey! Fanyeni hivi. Fanyeni watu wa Nairobi. Toa tia gas. Aya. So before we have the skit, we have an awesome team from Nairobi. Enye kuonge ukweli, nimesitate sababu nimesawani kawa, ni wako church gani. But it's called Team Caleb. Team Caleb. I'm counting until two. You get to this pulpit. As a skit, guys, prepare. So please help me welcome Team Caleb. Praise God. Praise God. I need more sec than that. Amen. We are Team Caleb from Deliverance Church, Ongata Rongai. Woo! And we have a song. Basically, the message is that who are we to deserve the mercies of God? Who are you that Jesus Christ would go to the point of death just for you? We all know that we are not worthy. But it is his blood that he shed on the cross that makes us worthy, right? We are not even worthy to enter into the Holy of Holies. We never were until he shed his blood on the cross. Amen? I would like to request if we can have a pianist. Naomi Dairas, tupatane kwa ile mlango in the next 2 minutes. Naomi Dairas, kanyanga hivi.
Who am I to sing your praises? Who am I to worship you? Mysteriously left the stage.
Miniko nafikiria wataimba. I gave them an opportunity bila kuwapea pressure. Niko nafikiria tamtaanza worship. But it's okay. I hope hivyo Mungu akiwabariki mwende mperform na Hillsong. Hamtatoka hivyo. Hillsong wakuja wakijuliza kwa swali enda wapi. Anyway, wonderful job. Now let's clap for them. Are they not nice? Are they not blessed? Are they not blessed? Hey, salimia mtu sahi. Akianza kuenda maconcerts kubwa kubwa kubariki watu, useme ulimjua. Ama namna gani? Haya, are the skit guys ready? Are the skit guys ready? I need a feedback. Haya, help me welcome a group that, sorry, help me welcome a group that within the last 3 days, they have sat down with Decapture Media and come up with something specially for today. Trust me, they have been in service because they have been on the pulpit and serving. They have been in workshops. They have been busy. Most of them are workers here. And in all that, they have managed to bring together a skit within those few days. In fact, less than one day, they just meet for 15 minutes on lunchtime. And they have come up with a beautiful skit that you guys are about to experience. Come on, let's give a clap to these guys as they are coming to do a beautiful thing. Amen. Nena chama leo na ni kama nimechelewa. Nyumba uoshe vyombo na ufue manguo, unaelewana? And don't you dare watch the TV, unasikia? Na inakaka mvua itanyesha, so ufue mapema, tumeelewana? Wacha nione TV tu kidogo. Hizo nguo ndazifua baadaye. Ni kidogo kabla hiyo jua iamue kuenda. Hi Caro. Hi. I'm here. You're supposed to make my hair. You're welcome. Thank you. I need something that makes me look nice, okay? And something that looks awesome. Your hair looks I have an interview in within 30 minutes, so make it fast. You need 200 lights. Do you want today?
any that will make me look nice. Okay. Mm-hmm. What do we have for today? Oh, I'm pleased.